Welcome back. Embu Catholic Church brings Uhuru former president Ruto and Gachagua together. Pale Embu kulikuwa na kongamano na kulikuwa ama bishop moja alikuwa anapewa mamlaka. And the guest were Uhuru Muigai Kenyatta, President Ruto and Gachagua and member. Hii ni mara ya kwanza Gachagua na Ruto kupatana. Na ni mara ya kwanza Kindiki na Gachagua patana. Ni mara ya kwanza Uhuru na Ruto kupatana tangu Uhuru aweke chini ama atoke kwa uongozi. Pia it's a special day because Uhuru and Gachagua have met. Now ladies and gentlemen, during introduction pale ambapo Muhelia, remember huyu Muhelia Nias Kasudi naye alikuwa anasema ni mtu very tribal. Ni alikuwa anaongoza radio shughuli ambayo liko pale Embu. Wakati alikuwa ana introduce watu, wakati alimention Ruto na Kindiki, watu waliweza kumanyamaza. Na wakati aliweza kumention mtu na ambaye anaitwa former president Uhuru Muigai Kenyatta, watu walifurahi sana, watu wakachangamuka, watu wakapiga nduru. Na alipomission governor wa kule Mbarile, watu waliweza kufurahi sana, but he failed to mention Rigathi Gachagua. And the reason why he never mentioned Rigathi Gachagua ni kwamba waliona mambo itachamuka. Remember pale ambapo wangeweza kumention Rigathi Gachagua, watu wangeweza kufurahia zaidi, and they avoided that with a reason. The ground is not on their side because you could all see that wakati Gachagua alimentioniwa, they never spoke. No, wakati Ruto aliweza kumentioniwa, hawakushangilia. Wakati Kindiki alimentioniwa, hawakushangilia. But the moment they mention former president, watu walifurahia sana. The moment they mention the governor of that area, walifurahia sana. Now if they mention Gachagua, wangefurahia zaidi. Now Muheria alitumia ujuzi sana ama alitumia wisdom, akasema maybe he won't mention Rigathi Gachagua kusionekane ile mambo na ambayo waliweza kuongea pale kama kongamano ya Catholic bishops, wasionekane kama wanaemea side moja na ni Gachagua na kama wanapinga serikali, and they avoided at all to introduce Rigathi Gachagua. But the ground has shown that Mount Kenya has not split, and you could see clearly wanafurahia wale watu na ambao like former president. And if the ground iko side ya Kindiki Embu, wangefurahia sana Kindiki amba wakati Kindiki amemeshonia. But they never reacted on it. Hawakufurahia, waliweza tu kujinyamazia. Now that's how things are, that's how ground is. And Ruto aliweza kujiingiza kwa mtego na ambayo hataweza kujinasua. Impeaching Rigathi Gachagua was one of the worst thing he did. Atakuja kulia. Mambo bado. Let's wait and see. This is EA Training News. Thank you guys.